kama unavyoona mbegu sasa hapo zinaingia kwenye ukeo wa mwanamke. Sasa mbegu zinaingia kwa wingi sana, lakini katika harakati ya kuingia mbegu zetu tunaziona nyingine lazima zitakuwa zinakufa njiani, nyingine zitakazoenda ni chache tu. Hivyo ndugu mtazamaji, naomba uelewe mbegu hizo zitakazofika haziwezi kuwa wingi ule wa mwanzo, zitaenda kurutubisha yai, lakini njiani zinapitia misukosuko mingi njiani kama unavyoona. Zinazidi kusogea kwa wingi, moja nyingine zinadondoka kama unavyoona. Hiyo ni mifano tu midogo midogo ambayo nazidi kukuelewesha ndugu mtazamaji wa channel yetu. Pia usisahau kusubscribe channel yetu, kwani vitu vingi vizuri vinakuja na unatafsiriwa kwa Kiswahili. Na mimi ndugu manager Abriz Tanzania ni mmoja tu. Sasa hiyo ni mbegu kubwa kabisa ambayo unaiona hapo, kwa mfano huo unaonyeshwa. Utafunguliwa vizuri zaidi, subiri video yetu itakufungulia kila kitu, utakiona kila kitu paka yai jinsi litakavyoenda kurutubishwa utaona. Ndugu mtazamaji, naomba usiwe na haraka, please usisahau kusubscribe channel yetu, kwani utakuwa na unaona vitu vingi kwa faida nyingi, una uwezo kumuelezea mtu kwa muda mwingi na pia akaelewa. Mbegu zinazidi kuenda mbele, zinazidi kwenda mbele kama unavyoona ndugu mtazamaji, nadhani mwenyewe unashuhudia. Naam, zinaingia kwenye uke kabisa, ndani kabisa, ndani mule zinaingia, lazima zipitie hapo kwenye hicho kidogo unachokiona hapo. Ndugu mtazamaji, nitakuzumia kidogo zoom. Bila shaka nadhani umeona zinaingia zote hizo kwa pamoja, umeona nadhani ndugu mtazamaji. Hizo ni mbegu zinazidi kwenda. Kumbuka njiani kama nilivyokuambia, zinakutana na vipingamizi vingi sana, nyingine zinaishia njiani, sio kusema zote zile zinazoizo mwagika pale zinaenda. Kama unavyoona hapo zitachukuliwa kama hivyo. Unaona zinavovutwa, nyingine zinaenda, lakini lazima ziende. Hii inategemea na nguvu ya baba mwenyewe. Pindi unapokuwa na nguvu nzuri, unavosimama vizuri, unavomwaga bao lako kwa nguvu, basi hakika lazima zifike tu, lazima zifike bila kipingamizi, hata kama kwe kuna nini. Na mlimilija uzazi hiyo yai kama tunavyoiona. Naam, hilo yai ndugu mtazamaji, mbegu zetu tunaziona kama hivyo, bado zinaenda kwa nguvu kabisa. Sasa hapo zitakapofika lazima ziingie ndani, lazima zitoboe kabisa kama unavyoona. Zinatoboa na lazima zitokee upande wa pili. Sio na haraka, lazima utaona kila kitu kitakachoendelea. Zinatoboa kama unavyoona. Zimeingia ndani, zimebadilika kama unavyoona ndugu mtazamaji, na zinazidi kurutubisha jinsi zilivyoingia, na zinazidi kurutubisha yai.
hizo zimetoka upande wa pili, na hapo sasa hicho ndo kinachoenda kuingia hapo. Na hapo tayari mimba. Yaani hapo kama wewe ulikuwa unahitaji mimba kwa muda mrefu, basi hiyo hapo sasa.